And everyone who is using the ocean, either swimming or taking a ride or fishing, if you are using small crafts or small vessels such as boats and dhows and small ships, please avoid venturing until the storm is over, because the ocean is very rough. Hakukuwa na watu ndani. Hata ilikuwa kuna hali ya kuwa lifanywe renovations, ndio lianze kufanya kazi ya kununua nafaka za wananchi. Sasa upepo umekuja kurudisha tena nyuma mambo kabisa. Kwa sahi huwezi kadiria vile, lakini haikosi kama hasara ya kama 300,000 hivi tano. Saa hii tumekuwa na ajali hii mambo ya upepo. Kuna miti ya stima imeanguka, lakini pale Mariakani ECD moja imetoka mabati, imeua mtoto mmoja wa nne wako serious linja. Wacha kuanzia Jumatatu. Kuanzia Jumatatu, leo ni Jumangapi? Leo ni Jumanne. Kuanzia kesho shule zote za ECD, kila mtandao mtakaweza kutumia zifungwe mpaka wiki ijayo. Kwa sababu na watoto wasiruhusiwe kukaa karibu na mashule. Sasa hii tayari ripoti tuko nayo ni hao watoto wa Mariakani, Huduma Center Kilifi, nusu ya parking yao imeenda, magari yameharibika kwa wingi. Stima imeanguka ya electricity huko Mchunge mkitembea. Takaungu imefungika sasa hii, miti imeangushwa na upepo.